Nirenda kidini nikaenda na tipsi kudangea wameza watu nilizoea kunywa mipombe nilizoea yani kwenda madisco nilizoea shisha na ba nilizoea michezo ya kwenda palange na kwenye show za kebolande sichezi tena ndomange kwa kigodoro yani kama kudanga nishadanga sana lakini lo hakuna jamana nani kama kukopwa nishakopwa sana lakini lo wateja watata Shaboli, akasema stoboi nimeacha kudanga maisha yenda mbele namtunzia mme wangu tena namtumia tembele mama namtumia tembele namtumia tembele namtumia tembele namnyongea kwa mbele sina mbambamba wala sikekeshi wewe uomnazi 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 Kwa kukubali kwa nyuma na kukubali kwa mbele we chezea Nesco.